kuona makazi ilikuwa nawatembelea kitambo, na halafu tukajuana kidogo, halafu tukajuana tena wakati alinipata kwa maombi, akaona kama ni mtu kama mimi ameona kunakuwa na watu wengi sana, lakini sababu hakuwa na namba zangu akapigia mtu mwingine hapo ambaye alijua tunajuana, kama pia kupigia yule mtu nani nani hivi, kumwambia mani yeye naona ama ni watu wanafanya kitambo. Mimi alipigia yule, nilikuwa kwa maombi, sikuona simu ilikuwa sahihi, tukapatana. Alafu baadaye nikaona simu hapa zote, sasa tukakuwa tumeelewana. Nikaomba yangu nikamaliza, ilikuwa ya 2 weeks nikamwacha, na tulikuwa na muda mzuri sana huko, Bwana asifiwe sana. Na akaniambia siku moja ukirudi huko tutembelee, na nitatafuta muda lakini ukakosa. Lakini nikiwa huko nikajua sande hii nitasoma hiyo kanisa, kwa sababu ni sande. Sitaambia mchungaji saa hii, mwambia kitu Friday ama Thursday, lakini kitabu ifike Thursday ama Friday nimwambie. Akanipigia Tuesday, ufiki Tuesday ya kaniambia uko wapi, naweza kuwa hapa Sunday. Nikamwambia nitaabudu na nyinyi. Bwana asifiwe sana, na Mungu ameniwezesha, kwa sababu kusema na kuweza ni mambo mawili tofauti. Leo unajua ushaipanga kwenda bahari alafu ukaishwa kwa sababu ya mama, so mimi tukapanga ama nikapanga na Mungu akaifikishania, sasa niko. Bwana apewe sifa sana. Bwana yake ndio tulijuana naye kitambo kidogo tena, na tukapoteana kwa muda, siku anajua ni msomi wa kanisa, ilikuwa huko na gari, lakini tukapendana. Sasa ulikuwa nampenda kivyake, hasa naye namjua, namuonaka kwa kanisa, so usiku anajua yeye ndiye Bwana ya huyu na mimi ndiye mwivu, lakini sasa baadaye nikajua. Bwana apewe sifa sana. Nashukuru kwa sababu niko hapa, na nimeshukuru kwa sababu nimesikia kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna harufu ya kwenye kuna Mungu, hawezi ukashindwa, especially sisi ambao tumekuwa na Mungu kwa muda, tunajua kiingia mahali utasikia, kama kwingine hawezi ukasema sababu pengine hakuna, lakini kwenye kunayo utasikia. Hapa nimesikia kuna Mungu. Nasikia nasikia kuna harufu ya mambo, kuna harufu ya chapati na nyama ikikarangwa, unapita kwa barabara unasikia. Watu wa kiroho, sisi watu wa kiroho, watu wa Kipentekoste tunajua sana. Sio Kipentekoste tu, ni mtu wa kiroho, unaweza kuwa Kipentekoste na hauna hiyo. So nimesikia mumekesha, Mungu kwa maombi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo nashukuru sana kuwa hapa, na ni mpango wa Mungu. Tena rafiki yangu Mashimondo hapa Masharia, rafiki yangu sana, na siku anajua amejoin kanisa sasa. Sasa pasa alijuzia kidogo, lakini nashindwa ni yule anaitwa Mashimondo, lakini nitasema nitanyamaza. Jana huwa namtembelea, alikipita alikipita tao, lazima niende na bana. So jana tukiongea ongea, si mani wani likuta katikati, akaniambia kesho sifungui, naenda kanisa utakonekti na ile mlikuwa nimeambiwa. Nikajua ambia ambia pale nimeweza kukaribisha, niambia niweza kukaribisha huko. Okay, oh pastor wenu ni mkani, niambia ni naitwa pastor wenu mwaka mwingine. Nikasema sasa walimu wetu na wachungaji, sio vizuri sana kuambia mambo kama anjalizia kwa pasi. Mwanzana nitamboleza, nitasoma huko. Nikawa itakuwa unafiki kesho tukikutana. Nikamwambia pasa huyo rafiki yako na amenibaiti huko kesho. Kumbe huyu nakualika hapa, nimealikwa. Nimwambia yote nikualikwa. Walikuwa hii na kualikwa yako, yote nikualikwa. Bwana apewe sifa sana. Sasa Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu. Unajua mwanzo wa hekima na Biblia ni kumwogopa Mungu. Kama mtu huko anatembea tembea na hataki kabisa ufikiri mrefu, huo ni ujinga, hapo ni mtu baya.
not according to me, according to the Bible, according to, hata kama kuna radikuni, hata kama kuna shuti, usuma hii yangu wama zaidi, na hajuani na Mungu, mibugu yako wama nafiki yako wakini uwe utumumia, mani mwote ya mwujini. Ya. Lakini ukianza kuona hata yule mjinga wa mwisho dunia yote inamjua mjinga. Na uanze kuona mmoja mmoja amkaribia nyumba ya Mungu ameanza kuelewa. Na yeye ameanza kuelewa. Bwana apewe sifa sana. Amen. So nashukuru sana vile umeketi na umekuja. Mmewacha wengi huko, mtu anatembea baya. Mwingine anatembea huko hataki kusikiza neno la Mungu anatembea. Lakini mimi nimekuja niko na kitu. Bwana apewe sifa sana. Amen. So nashukuru sana. Sasa sijui dakika zangu ni ngapi. Niko na ujumbe mrefu na mzuri. Na sio mahubiri, ni mafundisho. Bwana apewe sifa sana. Amen. Mtanguruhusu wewe mfundishi. Najua watu wengi wanapenda mahubiri. Bwana apewe sifa sana. Amen. Lakini yule mtu amefundishwa na yule mtu amehubiriwa ni tofauti. Yule wakifundishwa atokee. Sana. Tunajua zote mbili tunajua mafundisho yuko mbele. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo nimefurahi sana. Kwa sababu ya kushikilia pasta wenu na kanisa sio mzee sana ni mpya mpya, muendelee hivyo. Bwana apewe sifa sana. Amen. Ya, mshikilie maono yake, msimame na yeye, ni mtumishi wa Mungu. Sasa ninatoka mama nani? Wewe unaitwa mama nani? Mama Viki. Hapa wote pasta mama, yeah, right. Mama Blessing. Sasa kuna mama Blessing. Yule tumejua hata kwa kuna shahi mbili mama Blessing na kuna ingine ni mtumishi wa Mungu. Na at the same time ni bibi ya kinywa. Lakini on another capacity ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo huo unamuona na hizo aswa hizo bibi mbele sasa. Ni mama wako ndio tutakuwa tunajua na kingine ni mtumishi wa Mungu. Ya ni mtumishi wa Mungu. Na ni bwana yake huyo hayuko sasa nimekata akiwa juu na kwa sababu yeye mtu basi kujinenea kwake. Hata mtu mtu hajisahi hajinenea ana mengo na mwingine. Ya, vizuri tena naye bwana yake anajua ni bibi yangu lakini ni wetu na Mungu. Ni wangu na ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ile heshima mtumishi wa Mungu anastahili kupewa, anapewa mpaka na bwana yake. Ya. Bwana yake pamoja wakati mwingine akikuwa na shida na matatizo yote anapiga magoti kama ni majumba anawekelewa mkono na bibi yake bila bali basi mtumishi wa Mungu. Ya, hiyo ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunashika mambo hivi tunapeleka nini? Bwana asifiwe sana. Amen. So na sisi tukikutana naye kwa soko, sio kumwambia basi tutakula malizi, mambo kwa tutakula malizi. Tutakula shauri. Baba, ako na heshima yake ni mtumishi wa Mungu. Sio mtu wa kuambia ukija tuingie kwa kule matume marago, sio mtu ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Amen. Sasa huko tu ni mwaminifu sana. Na ni mtu wa Mungu. Kwa ukimzoea hivyo vingine ama mzoee kama mtu ambaye mnajuana, utakuta atafanya miujiza na ishara kwingine kwenye watu wanamuogopa, wanaambia kwa habari zake. Akifika hivi, hata kama hajasimama kwa madhabahu, anawaza kuponya viwete wanatembea. Lakini kwenye ametoka, watu hawatendewi hata kuponya wa mkoma. Kwa sababu ya kumchukulia literally yani na mimi alikuwa shuleni na hiyo ni ya ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. So ukimchukua na level hiyo na kuona huko basi hutapitwa na miujiza. Hata Yesu aliponya kwingine, akafufua kwingine, akafanya mambo mengine kwingine, lakini kwao kwa sababu walimjua mtoto wa Yusufu, wakati yangu tunawajua nini hapa ameelewa hapa ya. So wakamchukulia mtoto wa kijiji ya kwao. Maajabu ya kwao ilikuwa madogo sana. Lakini kwingine hata hawakungojea apande kwa pulpit.
Nitapea tu mtu fulani anaambia nikishika nguo yake tu mimi ndio huyo nimepona. Amen. Nikipanda juu ya mti na nitajinga nimepanda juu ya mti, anasikia kitu kizima. Anamuona mashare ya Mungu. Kwa sababu alimchukulia the right way. Bwana apewe sifa sana. Amen. Nataka kufundisha sababu gani yangu ni fupi kuhusu kusikia sauti ya Mungu. To hear a clear voice of God. Saa hili unasikiza sauti ya Mungu kupitia mimi. Hata unaweza enda huko usikie sauti ya Mungu kwa kusoma Biblia, lakini kuna sauti ya Mungu ambaye mtu amezoea kutembea na Mungu kusikia mwenyewe individual. Bwana sifiwe sana. Nayo hiyo ina gharama. Ina mambo kadhaa ambayo mtu anastahili kufanya ndio awe akisikia sauti ya Mungu. Kwa decision, kwa mambo yake, kwa situation, kwa hali zote, kwa inchi ikienda mama, kwa ikienda wapi, anasikia sauti ya Mungu very clear. Na wakati watu wengine wanaweza enda direction nyingine, huyo mtu atasimama aseme mimi siondoki. Akaboti Mungu ninajua sauti ya Mungu nasema. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitu watu wengi wamefanya mbele tupitia bali, ni kundi machungaji. Kama mwingine ndio approach ndio kama ni system hiyo si mimi kabisa info ya kwa mimi, lakini sauti ya Mungu unakuta watu wengi wameipoteza. Bwana apewe sifa sana. So tunataka tusikie kuhusu a clear voice of God. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeah. Na nataka tusome katika kitabu cha Psalms. Mtu afungue kwa haraka sababu ya Psalms sio vingi. Mwenye akona ya Kiswahili afungue Psalms 25. Psalms 25 verse 9. Na mtu chapchapu hapa. Aisome kwa haraka. Zaburi 25, 9. Mm. Biblia inasema wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao washikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, Bwana apewe sifa sana. Wenye upole Mungu ataonyesha hukumu. Ataonyesha njia zake. Hebu soma kitabu cha Numbers 12:2. Numbers. Hiyo ni kitabu cha Hesabu kwa Kiswahili. 12 mstari wa 2. Na vizuri kuandika kwenye maana kitabu. Amini ana Bible ama nini? Hesabu 12 mstari wa 2. Wakasema, "Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia?" Bwana akasikia maneno yao. Bwana asifiwe sana. Hebu sikilizeni. Kitu kimoja kinamfanya mtu kuwa anasikia sauti ya Mungu sio mambo ya juu sana, mkono mrefu ama pete ya dhahabu ama ako Uganda ama. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya mtu asikie sauti ya Mungu ni moyo wake. Bwana asifiwe sana. Moyo wake. Kwanza hapo tumesikia awe na moyo mpole. Moyo mpole. Hiyo ni Psalms. Numbers imetuambia watu wakauliza swali, kwani ni Musa tu huwa anasikiza Mungu? Bwana asifiwe sana. Hatukusoma hapo kwa sababu ya muda, lakini Musa Biblia inasema ndiye alikuwa mpole sana katika watu wote wa dunia. Haleluya. Amen. Musa ndiye alikuwa mtu mpole sana katika watu wote wa dunia. Hiyo ilimpea qualification ya kusikia Mungu, sauti ya Mungu. Upole huu ambao tunasoma kwa Kiswahili, upole wa siku hizi, hiyo kila upole mimi sio kama ile zamani. Ya saa hii inalete picha ya mtu mpole ambaye anaonekana mpole, haongeaji sana. Sio upole hiyo.
upole wa Kiswahili cha zamani hiyo kusoma hata Kizungu kuwa mpole kulingana na hiyo Musa alikuwa na roho ya alikuwa mtu mpole kuliko watu wote wa dunia ni roho ambayo ni flexible maana yake hasa alikuwa na moyo flexible moyo ambaye ukigeuzwa na Mungu hivi unageuka ukigeuzwa na Mungu hivi unageuka ukigeuzwa na Mungu pande hii unageuka hawezi akafunjika kwa ugumu na kuna miti aina hiyo unaweza ukaibend ile sawa unaweza kuangalisha pande hii na nini ikiwa bichi na inakuwa hivyo na pande hii inakata so moyo wa Musa ulikuwa ni mpole Kiswahili kilitumika kile sababu ndio lakini maana haswa ilikuwa ni mtu ambaye ako na roho flexible roho ya kusikia Mungu roho ambayo ikigeuzwa na Mungu hivi kigeuzwa na Mungu hivi inageuzwa Bwana apewe sifa sana sasa hiyo Psalms itatuambia mtu ambaye Mungu atamwonyesha hukumu zake ni mwenye upole wa moyo Bwana asifiwe sana yule mtu huchukua neno la Mungu kwa uzito na kwa kapasiti ambayo inatakikana kuchukuliwa anabeba anasema yeye siku alifanye siku alienda lakini kama ni Mungu anasema nitasikia Bwana asifiwe sana hautawahi kuta watu wakipigana baba wame baadhi especially wanaume sababu ndio wanakuwa na anga ile kubwa kwa na wake ni kama kucheza na kama kupigana wanaume vita yao ikianza kupigana hata ndaroka so hautawahi kuta watu wakipigana all of a sudden kama wameshikana wanapigana kutokea mzee sana awaambie tafadhali na waomba msipigane ndugu yangu usipaswe kupigana mmoja ambaye alikuwa anataka kumgonga akashika ngoro akamwambia usigongane analia machozi anapumua sema baba isipokuwa ni wewe nimeheshimu huyu wageniona yani amepumua kwa sababu ameambiwa na mtu ambaye ameheshimu na moyo wake kawaida umelelewa na kuambiwa kuheshimu mtu mzee akaheshimu Bwana asifiwe sana mchana na hivyo amen mchana na hapo unaweza ona mwingine hata mama yake akija na ndugu na baba yake sio kitu kwake lazima atapigana ndiye kwa ameitendi kufanya mchana unataka watu wa aina kwa mtu ana hiyo Bwana asifiwe tofauti ni nini ya hawa watu wawili tofauti ni moyo Bwana asifiwe sana. Tofauti ni moyo. So mtu huyu wa Mungu ambaye atasikia Mungu ni mwenye alikuwa amesema mimi lazima nifanye hivi lakini Mungu akamwelea akamwambia ama itasoma pale ama akakaa mtu akamwambia acha kufanya hivi. Mungu kujea akasema oh utakujea. Hiyo kukojea ina develop kitu inaitwa willingness ya kusikia sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Amen. Ya, hata inaweza tokea mwingine ambaye anataka kuoa, msichana huyu wewe ngojea. Na unajua mambo ya kuoa. Sababu kwa kumepitia hapo. Kama kuna mtu ambaye hawezi simamisha akitaka kuoa ama kuolewa binadamu. Ameamua hivi hata mama yake hapo. Mama naona hao utakuwa hutaki vizuri wewe. Wewe nimeona hapo hutaki kubadilikana na mama kama mchana. Kijana anamwambia huko mimi nakupenda sana akalia. Sasa hiyo kitu kimemshika akiambiwa haolewi na sikia hana. Hata mama yangu ni adui sasa. Kama ni kijana si Samson ni mfano akasema hapana kwa sababu lakini mtu ambaye anasikia Mungu hata akiambiwa acha yeye anasema sababu Mungu amesema. Utatulia moyo. Anatulia. Bwana asifiwe sana. Mtu huyu ako kwa njia ya kudevelop kusikia sauti ya Mungu. Ile imepotelewa na watu wengi siku hizi. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri kuwa na moyo kama ulivyokuwa na Musa mtumishi wa Mungu. In fact watu walicomplain hapo. Nifike brother amesoma mstari fupi sababu ya muda. Watu walicomplain na sio watu ndugu zake. Mmoja ni Haruni mwingine ni Miriam. Akasema baada yeye nini hapa anatuambia kila siku Mungu anamwambia mwenye. Kwani sisi Mungu hatuongeleshi. Bas. Na tena hata kwa kunena hivyo Musa hakujibu. Basi. Nimeanza. Musa ni yule watu walimwambia Musa mimi si nikabuli kule ikuwe kosa.
hatujazikwa huko, tunakuja kutufikia jangwani. Mzee ule haongei, roho yake haimruhusu. Sasa hapo chini Biblia inasema hivi, Mungu ndiye akaitasirika kwa niaba ya Musa, akawaambia Haruni, njooni kwa mkutano na Haruni na Miriam. Mungu akameki clear vizuri, akiwemo nabii kati ya watu wangu, akiwemo mtu yeyote yule mtumishi wangu, najifunua kwake kwa maono, najifunua kwake kwa sauti ama kwa ndoto usiku, lakini sivyo hapo chini, sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Huyu ni mwaminifu katika nyumba yangu yote na ni mpole. Upole wa Musa sio watu walisema ati Musa alikuwa mpole sana kuliko, ni Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Akasema huyu ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, ni mpole kuliko watu wote wa dunia. Huyu sijifunui kwake kwa maono, sijifunui kwake kwa ndoto usiku, tunaongea yeye na yeye neno kwa neno, uso kwa uso. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wangu. Haleluya. Amen. So, ni lazima tukebero. Hiyo kitu tuikuze, tuikuze hata kama hukuzaliwa nayo, uikuze kufika level, na mimi nifika level ya kusikia sauti ya Mungu. Dunia inaposikiza mambo mengine, serikali inaposikiza mambo mengine, hali inaponena, maana sababu hali huwa inanena, unakuwa na kilia voice of God. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeah. Yeah, Mungu alisema he is the faithful to my own house. He is so meek than any other man. Yeah, his heart is teachable. Ndio hiyo inaweza kufundishika. Ndio kwa watu wafundishiki. Anaenda mbele ya mwalimu anamwambia hapana, sio hivyo, hapana, nini? Hata menda anakorogana na menda. Sasa itabidi menda kama ni roho ile ile ya Musa anyamaze. So ile kitu ya insta kwa huyo mtu ilikupotea. Kwa sababu sio teacher, roho yake sio ya kufundishwa. Mtu akojua asikilize. Bwana asifiwe sana. Wale watu kwa dunia hii, hata wahubiri wakubwa ambao tumeshajua nao, kina Holborn, akina Bonke, akina nini, mighty men of God, kama ameketi chini na sabe zinaongozwa na kijana wa youth, na anasema tutasoma kimisali, utakuta Bonke akiandika, tusoma tufundishe na kijana yule wa youth wa form 2 anaandika. Hawezi kusema siwezi andika ya kijana huyu, nilipitia hapo najua yote, anaandika. Roho yake ni nyepesi, anajua Mungu anaweza kupitia kwa mtu yote, anaweza kupitia kwa mwanadamu, ajibu shida zako zote kwa uishi nao miaka yote. Mungu anaweza kupitia kwa kipofu, kwa mtu kichomoja. So wewe ama mimi na kiburi tukisema hapana, tumegojea mtu fulani ndiye tunasikianga, kumbe Mungu alipitia kwa Abraham. So ni vizuri kuwa na roho hiyo, na roho hiyo inakaribia roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni hivyo. Unakumbuka ile story ya Daudi, wakati alituma Samueli kwa Jesse, akamwambia mfalme, na Mungu naye alitrike, hakumwambia ni mtu gani. Bwana alijua jina, akamwambia kwa Jesse, nimeona mfalme, enda ukamtie mafuta. Ilikuwa ni mtihani. Ndio kati ya jina ilikuwa ni mtihani. Bwana asifiwe sana. Wakaletwa wote wanane. Ayubu, Shama na wengine walikuwa watu wa vita, walikuwa kwa jeshi. Siku hiyo wakakalezwa, kuna mtu mkubwa wa Mungu, nabii, sasa alikuwa mtu mkubwa, alikuwa Ibrikani. Wanakuja, "Eh, nini?" Watu wakakaa vizuri, wakaoshwa, Wakakuja. Ni kweli, wakakuja. Hata Samueli mwenyewe na Ibrikani akaitanganyika, sababu mwanadamu huona na macho ya nje. Huona sura za watu. Akaona, "Hey, wewe mtumishi wa Mungu, mtu wa mafuta amesimama mbele yako." Mafuta haitoki kwa chupa. Watu wakapitishwa, hakuna. Akauliza, hapa ndio kwa Jesse? Akasema ndio, na Jesse mmoja hapa ndio juu hapa juu. Akasema na watoto wako wale wako hapa. Akasema ndio, lakini Mungu wako sana ako maishoni. Kama basi siwezi kaa chini, siwezi tulia kama angeletwa. Baada ya kukubwa mkubwa mkimbishe leta yeye. So mtu akuchunga hapa kaenda afua kilimo kuchunga. Ile chunga inajua. Isipokuwa kukuarushwa na mimba, na wakati leo tukichunga na vinyasa, sio mara huyu mbe kwa wa vinyasa ama ni nini, lakini nguo zao zamani waisemwe ilikuwa ni shuka na fundi kwa hivi. Wewe ni vinyasa. So lazima uwe umekuaruhusiwa na miiba
na nini na sura unakaushwa na jua huko na mambo yanakumbuka busu. So Daudi ndio huyo anaitwa kumeitwa nyumbani kibia. Amekuja sivyo busu ipatwa na nini? Biblia inasema sababu hakuja na busu. Akakuta msimama inaendelea nini? Hapo na habari. Lakini alikuwa kwa habari Biblia inasema mafuta ikaanza sasa kumeti. Na Samuel anasema ndio mtu wa Mungu ni huyo. Bwana asifiwe sana. Ni nini aliona ndio juu ya Daudi? Ni kinyasa. Ni kuparushwa na mimi. Bidi Bwana asifiwe sana. Aliona moyo. Aliona moyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna mtu anaweza kujibu hapa ama anaweza kusema kwa moyo, Bwana Daudi alipo hivi. Sasa mimi Mungu Mungu aliumba na hapo inakaa. Daudi anaweza kuwa yuko hivyo akazaliwa hivyo. Na hapo kwa maandiko, aliwekwa hapo ndio sisi tusome. Mimi na wewe ambao hatukuzaliwa hivyo tulizaliwa na mioyo imekaa hivi na inaangalia kule tujifunze kudevelop na inawezekana. Lazima Mungu angeumba kwanza mtu hivyo ndio wengine akakuja baadaye sisi tujifunze na tuwe hata tuwe zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwa na moyo ambao ni moyo wa kumpenda Mungu tu. Kisha ukimwambia hivi ni hivyo. Bwana apewe sifa sana. Amen. Ni vizuri sana kuwa na kusikia sauti. Haleluya. Amen. Sasa dakika zangu Mungu azisaidie. Amen. Amen. Lazima tuwe na hiyo conscious. Conscious hiyo kitu ya kusikia, unataka kusikia Mungu. Unajua unaweza kosa kujua njia moja ya kumtumikia Mungu hata wakati wa kazi yako ndani ulikuwa unataka hasa na yeye nini. Lakini itajileta huwa inaanza na kutamani kumpenda Mungu. Mwenye kazi sasa, wacha basi pate department hii, wacha ile, wacha hii ya kina brother Eric, wacha zingine. Kumpenda Mungu ndio inatangulia. Hiyo kumpenda Mungu anaiona kwa mbali. Anaanza kuimulika. Kianza kuimulika sasa anakuleta na raili yako. Anakuleta na raili yako unajikuta hapa. Kwa hiki. Anakuleta na kuleta mwingine anapeleka pale anakuwa basa. Na hapo anataja anaweza kuwa basa. Mwingine naye anakuwa mzee wa kanisa. Enda mzima. Bwana asifiwe sana. Akiwapea watu wanapona. Haleluya. So, lakini inaanza na moyo kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilipenda Mungu tu kwa njia yake tu. Nikiwa mtoto mdogo kama wale walikuwa hapa. Mimi sina baba. Na sikuwa naye miaka mingi huko. Unijui. Na vile mtu angemetiwa na baba yake, ameenda, mimi sikuwa sikujikuta. Mama naye alikuwa mzuri na ametulia na mzuri, lakini kwa sababu ya kazi alikuwa busy. So mimi nikakuwa na karakta mzuri sana kwa kijiji yetu mpaka leo. Na sio kufunzwa na mtu. Mama ako busy. Baba sina ndugu yake mkubwa mimi naweza kuta kiangu. Baba yake ni wasichana wako mbele yangu. So Mungu tu kwa njia yake kwa kumpenda Mungu kwa mama alipookoka tukapenda Mungu kupitia mama tunapelekwa kanisani hatuna viatu hatuna vinasa nzuri na shida mingi tukampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukapendwa na Mungu na sisi Mungu amenipitisha kwingi. Bwana asifiwe sana. Nikafanya kumwamini Mungu venye miaka ilienda nikaanza kuwa sasa nakomaa kiakili nikampenda na ukomavu. Mbele nilikuwa nampenda tu kiujinga ya kuonyesha mzuri nampenda hivyo. Sasa miaka ilipoenda nikaanza kujua nikisoma maandiko. High school nikahubiria watu wakaokoka, nikatengeneza kusee. Bwana asifiwe sana. Ya nikakuwa mtu wa shule ambaye hana girlfriend mimi. Bwana asifiwe sana. Na nikatoka hiyo maisha. Ya nikamjua mtakatifu na Mungu mwenye haki na amenisimamisha mpaka leo. Ya na ningekuwa niko aina hiyo ningepata nilikuwa head boy wa shule at the same time nilikuwa chairman wa sisi hata kama ningepata matano ningekuwa na wao. Lakini hiyo mambo ya Mungu na kuwa kwa haijeniruhusu hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Nikakuwa serious na kila wakati mmoja nikakuwa macho na ujana nikanikujia na nikaona hapa nikienda hivi nitaenda pahibabea. Nikaweka na dhini, nikuwa from green. Nikaambia Mungu mimi nimeona, Mungu nimeweka na dhini. Nikimalisa high school, nikiwa nimeokoka,
Bwana mtafanya kitu fulani ile sitawaambia. Na Mungu anasema akati na dini nika kaendelea na kumaliza na akati na dini. Ngoja ni mpende sawa. Mungu akanikumbusha kusema kitu nikati na dini. Nikakuwa ndivyo. Watu wakaenda shuleni na uchafu hiyo ya akafu na nini na nini. Okay. Na kuna wasiana hapa wa shule. Msamaha lakini sio mzuri hiyo. Bwana asifiwe sana. Nikakaa nikahubiri wengine wakaenda kwa raha zao. Kumbe Mungu anajua kulipa. Wakati nilikaribia kufanya harusi, Jehova akasema hivi, na mimi sikuwa hapo, watu walikuwa wakiombea mambo mengine wa mama wazee huko. Wana wanashangaa wanaomba ya huko kwao wa mama watano. Mungu akawaendea hata hapo ajibu yake kwa walikuwa wakiombea. Akawapa kujumbe wangu akasema ambieni mbure hivi. Asijisumbue. Amenipigania ya kutosha leo. Mimi Mungu ndiye nitakaye mchagulia bibi wake na mkono yangu hivi. Kwa hiyo asiwe na maneno mengi. Hata sababu nilikuwa kijana na kutika na nikafunga siku hapo ipo jambia siku penda sana. Hapo sasa nilijua atakusaidia aina gani bibi. Akajua mwenye natakaza mimi. Tena akachukua dini na kaka saa hii. Sasa nikasema sitasema kitu wangu mimi lakini ai hawezi atajua ile dunia na kanga kumbe anajua. Oh my God, Bwana sifue sana. Amen. Alichagua Mungu alimzalia mimi ya nimepeleka nyumbani. Mama yangu akaniuliza kanita kanga akaniambia kwani unaoa mwingi Bwana pewe sifa sana. Lakini kizuri kama kupenda Mungu na kukaa upande wake na miguu yote miwili. Pia Mungu mmoja yuko pande hii, atuna mwingine inajitafutia. Bwana asifiwe sana. Unajua wale waliogeleshwa huko, waliambiwa nisijisumbue kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na kijana kuzidi semina ile kitu hiyo. Kila mtu Unaenda vitu unaikuwa neema. Lakini unaangalia, unajua macho ya pale. Unaona hiyo kujisumbua Mungu aliona. Akaniambia wacha. Na mimi kama nilikuwa nimejaribu na macho yangu lakini ikashindikana. Ikashindikana. Na mimi sio mtu mwaga na kuna watu wale watu. Mbaya hajibu kitetea kwa wasiana na nini? Mimi sio ya hiyo. Mimi nilikuwa beta ile poa dalile inafu. Lakini na watu wangu na hiyo yote ikashindwa. Ilibidi niambie Mungu. Wakati sasa namwambia leo ujumbe ule unatumana. Tukakutana. Nikambia Mungu, nimejaribu mwenyewe nimeshindwa. Nilipofunga jicho moja na kuomba nimefungua moja. Sasa sikiza Mungu. Nimefunga yote mawili kitu. Sasa nione. Wakati nilisema hivyo simaliza wiki mbili. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ya Mungu akanipe ombi ndani yangu, akaniambia nikamwambia Mungu, yani Mungu ifanye. Mungu anaweza kukupea ombi uombe na yeye utakaye muomba. Bwana sifa sana, akanipa maombi. Nikamwambia Mungu, sasa ndio tunaenda kongamano. Lakini lazima kanisa letu. Sasa vile nifunga macho. Sitaki kujua utamtoa wapi. Kama utamtoa Turkana, kama utamtoa wapi, ama ni wa dunia ama kabila gani, nifanye aje kwa conference. Na kama haidaji akuje hii. Na akija unisaidia kumjua. Nikamwambia huyo anaomba nikamaliza maneno ambayo haifika nani. Nikaenda. Sasa nitakuwa kwa conference nitafuta. Mimi naangalia tu hivi ndiye jaganya Mungu atafanya nini. Sasa ndio tukifika jioni, sasa ndio ikatakaswa. Ndio sasa sikuwa wote wako natoka wamekuja.
mwenye pale mwenye nyumba moja ambapo nimwambia mambo gani mimi mwanita sasa nitajikuta huko na yeye mwanita sasa huko akaenda tukiwa hapo tukaambiwa tunakutana majina ndio hata mbona mkiamshana masaa ya kuomba conference nani atakaje kwa kama mwenye hata bila tendo utakwambia nikaandika majina so wakati wanakuja wakati alifika kwa kuandikwa nikasikia ni huyu Bwana asifiwe sana kitabu cha John injili 16:13 nakumbusha kwa sababu ya muda injili ya Yohana 16:13 na mwingine naye afungua kitabu cha Danieli 2:15 haya soma hiyo kwanza ambao umepata Yohana 16:13 ya lakini yeye atakapokuja huyo roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe lakini yote atakayoyasikia atayanena na mambo yajayo atawapasha habari yake asante sana haleluya Bwana asifiwe sana atinaye huyo atakapokuja roho wa kweli atawaongoza sasa watu wa nyumba wanaongozwa Unaona, hebu kujeni vitanda, kujeni watu watatu kama waimba. Jeni, urushake sasa kwenye wote nitaenda mtaa. Mtaa haka mimi mtu za tabu mguu. Mmekuja. Sasa mnaona hao watu wananifuata? Mfuate tu na muhakikishe. Mkitaka kuwapeleka kona yote nitataka nitawapeleka. Tutaenda wapi? Mnaona ni wapi vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa atakapokuja huyo roho wa kweli atawaongoza. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatasema kwa shauri lake mwenyewe. Lakini atasema yote ambayo amesikia kutoka kwa Baba. Ya pili atawafunulia mambo yatakayokuja. Bwana asifiwe sana. Yaani huyo ni mtu wa maana kiasi gani? Ambaye atafunuliwa mpaka mambo yatakayokuja. Kwa sababu fast alikuifaa kuwa na roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa roho wa Mungu akamuongoza. Katika hali yake sio kama ni mbaya, roho wa Mungu atamuongoza. Utakuwa hauna pesa hata shilingi na hakuna kitu ya kukula jioni na unajua hivyo, mke wako anajua hivyo, lakini unasikia ni haustuki. Amen. Kwa nini? Si stuki na watoto wanakuja chini yangu, lakini unasikia haustuki. Kuna kitu Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ujio na roho wa Mungu akona suluhisho hata wewe haujui. Bwana asifiwe sana. Amen. Ya, kwa hivyo huyo ambaye atakuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Hata maneno sahihi dunia imechakaa inakaa shanabaga watu hawajui kwa kuelekea watu wa dini lakini mwenye ako katika roho wa Mungu atamuongoza atamtia kwenye kweli yote. Roho atamuongoza amtie ndani ya kweli yote hata ya neno. Utafekiwa mhubiri huko feki ama mhubiri mwingine na sijui nini upotee sababu watu wanakutezwa sana. Hapana, huyo ataongozwa atue kwenye kweli yote. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tumpende Bwana na roho yako yote. Wasichana ambao mko shule nimeona mmesimamishwa na kufanya nini? Hakuna urefu, hakuna fashion, let me tell you. Hakuna fashion dunia hii kama kujua Mungu na kuokoka. Hiyo pili ni fashion enough Isaac. Kuulize, hizo zote ziko nguo ya kutaka fashion hii, watu wanasema hii ndio iko fashion, sasa mama anashona. Umeweka mbili imeisha fashion nyingine, nini inaisha? Gari inakuja V8 inatokea inaisha. Range Rover inakuja inaisha. Berani miaka ya zamani kulikuwa na Volkswagen inaisha. Lakini wokovu na utakatifu haina expire. Haina expire. Mungu wangu, I expire.
Bwana asifiwe sana. Amen. Na mhubiri akija ng'ambo ama kutoka nje aje Kenya, ako na miaka hivi amejaa mvi kwa kichwa, asimame uhuru pa watu wanaenda wote Kenya mzima. Sema mtumishi wa Mungu. Kwa nini ni mtu ambaye amezeeka? Kwa sababu kuna kitu inavuta watu bila wanaenda, anafunzwa na nenda uniform, watu wako na mafunzo wanaenda, wazee makato wanasimamisha kando kwa sababu haishi fashion, wokovu ni ya Mungu. Haiwezi kazeeka. Bwana asifiwe sana. Lakini ngoja muone mtu mkulima alikuwa kulima kuashie nini aenda kafundishane. Ukifundishwa ukishika ukijua basi hauna kitu kingine kwenda kushukana unasikia imeisofu lakini neno halina mwisho. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa na roho ya kumpenda Bwana. Roho ambayo inasikiza Mungu. Haleluya. Amen. Hebu soma Danieli 2:15. Imebakia kidakika hata kama ni tatu. Danieli 2:15. Biblia inasema alijibu akamwambia aliyoko akida wa walinzi wa wafalme. Hebu rudia. Alijibu akamwambia aliyoko akida wa walinzi wa mfalme. Mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo aliyoko akamwambia Danieli habari ile. Bwana apewe sifa sana. Tumesoma habari ambayo kidogo tunakataa. Ilikuwa ni wakati Danieli wako uhamishoni. Wametoka kwa nyaka wako wenyewe. Na mfalme ameota ndoto imemsubaisha na ameshangaa na sio mzuri. Akasema watu wale kuwawa wenye uelewa kwa hapa na nini na watu wote wanajulikana uelewa kama hareti tafsiri, ndoto na tafsiri ya afi. Na kwa siku kadhaa watu hivyo. Sasa Danieli aliposikia na Danieli ni mmoja wa wale watu ambao walikuwa wakihesabiwa kwa urefu kutoka Jerusalem. Akajua niko miongoni mwa kuwawa. Lakini akasimama. Hiyo kitu namwambia inaitwa kusikia sauti ya Mungu kilia iko na confidence ndani. Ilifanya Danieli sababu ya kujua Mungu wake akakuwa na confidence. Akauliza kwa sababu tumesomewa. Kwani mfalme hii jambo ya ghafla kiasi gani? Ni hata hangepeana muda kidogo. Akasema tupewe siku tatu mimi. Niende kwake nimpe ndoto na tafsiri. Ako na confidence na Mungu na ako anasikia sauti ya Mungu. Haleluya. Amen. Anasikia sauti ya Mungu. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Revelation pale kitabu hizo za makanisa saba, mwenye sikio na asikie yale Roho ayaambia makanisa. Haisemagi yule ako na masikio. Hilo kusema Biblia vizuri. Inasema mwenye sikio. Sio masikio haya. Lakini sio maana sio hii tulikuwa tukileta maski. Sio hii. Kuna masikio haya na kuna sikio la Mungu la ndani. Sikio hilo watu wengi hawana. Kusikia sauti ya Mungu. Ukiwa na sikio hilo utasikia roho wa Mungu anaelekea upande gani. Mtu huyo wa Mungu huwa anakaa kama bendera. Bendera ikiwa kwa juu inafuata upepo, kama upepo unaelekea pale bendera inasikia ka sauti ya upepo. Ndio sikio la ndani lake. Ya sikio bendera. Na watu wa Mungu wako na sikio. Watu wa Mungu, wanafanywa mambo mtu mwingine anasema. Ni Mungu. Kuna kitu amesikia. Na hiyo haitakuwa kusoma. Utakuta msomi, profesa ako ndani anaingia kwa box. Na mtu mwingine ambaye ako hivi amesikia ako na sikio lini. Ambapo Mungu alimwambia Yohana, na mwenye sikio asikie yale mambo roho ayaambia makanisa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo wapendwa, Danieli atakuwa na confidence ya kusema hapana, nipewe siku tatu niende mbele za Mungu, atanipa ujumbe wa mfalme na ndoto na tafsiri. Alikweli alikwenda mbele za Mungu. Mungu kupitia sikio watu na sikio na Mungu hasema kwa sikio haya. Kwa hiyo information ni ngumu sana kuzipitia, ni kuweza kitu hii ya watu
na microphone ya speaker hizi usikie hili. Na usikia mama yako baba mimi. Lakini ya Mungu sio. Ya Mungu ni ajabu, unaweza ndota ota ndoto. Ukae miaka 10 ambayo unaikumbuka. Kati picha hiyo unaionanga. Kwa sababu ni ujumbe na unafundishwa kuguo kupiga mguu. Paka leo kuna sisi tunakumbukana. Na Mungu hakupitia kwa masikio haya. So kuna sikio hilo lingine. Bwana apewe sifa sana. Sasa Danieli akasikia. Na ndio wale wengine hawangesikia kwa sababu walikuwa hawana masikio hayo, walikuwa na haya. Danieli akasikia ndoto. Akaenda kwa mfalme kumwambia, mfalme nimekuja, nimesikia, nimetabika na nini? Ndoto wa mfalme uliota hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio, ndio umejua. Ya tafsiri, tafsiri ni hivi na hivi na hivi na hivi. Garanti. Sasa ikakuwa ni ajabu mfalme huyu na mwingine mwingine ambaye alikuwa kwa hapo Danieli alikuwa juu na kwa simba akasema na Mungu ambaye alikuwa akiabudiwa hapa ni Mungu wa Danieli. Kwa sababu ameona mtu ambaye ana masikio lingine. Mungu atusaidie hata leo tuwe masikio hai. Bwana asifiwe sana. Ule unasikia. Hata msiano tunataka kuelewa na vitu na mtu na ule masikio lingine na huyu mtu. Is a wrong person. Ama confirm, is a right person. Kwa sikio hilo lingine. Kwa sababu moyo, kwa mfano sisi na Bwana hawezi kujua moyo wake. Mmeona kuna bruna, kuna maji na hiyo. Lakini ndani hawezi kujua. Mkubali huyo ambaye anaonaga ndani akuonee. Na ukitaka akuonee, ufungue masikio ndio akikujibu, akujibu kwa ile sikio sababu hana kujua hii. Ndio kuna mtu. Kuna mtu juzi sio miaka mingi. Angeta shida akasema sasa tumetangazwa na mhubiri na kwa Nairobi. Tangazwa na mhubiri sasa hata tumesoma mhubiri kwa ni nani hata. Sasa hata yule mhubiri unasema hata alikuwa anaongea mimi ya siamini anaongeaga. Sipoza anamwambia akaomba tu kimchezo Mungu kama wewe. Hakuna mtu anaongeaga. Mungu akajua oh. Ndio mtume ninaongeaga. Alimpeleka mahali aka kwa ndoto kaona ndoto kaona kwa pahali kuna pasta na nini akaambiwa hebu ukibia ongelesha pasta hiyo alikuwa anakuongelesha ako busy sana pasta akasikia vipi anamtumia nini ako busy akaambiwa umeongelesha akasema ndio lakini hapa hapatiki ongelesha hiyo nyingine akaenda kwake akakuta lesini akaenda kwa watu wa sita akakuta lesini akaambiwa sasa na mtu mmetoka amepongeza habari ni kwa nini wote wako ofisi kwa basi akaambiwa usirudi kusema Mungu haongeangi usirudi kusema Mungu hayupo mimi Mungu niko tayari usiku na mchana niongeleshe watu wangu lakini wa kuongeleshwa wako wapi wako ofisi kwa biashara zao wako ofisi wako hivi huyu ni mtajiri huyu anataka kuoa huyu shosha yake ndio hakuna mtu ametulia awe na muda na Mungu asikize bingu. Na Mungu anaongelesha mtu ambaye ametulia. Kawaida yake anaongelesha mtu ametulia. Na anaongelesha mtu ambaye ameziba sauti zingine zote anabakisha ya Mungu. Kwa nasikie sana. Amen. Kwa hiyo hawezi kuwa unataka Mungu aongee na wewe umeongea. Unabishana maneno wewe Mungu anaongea na wewe umeleta yako hapana. Paka wakati utanyamaza ndio ufunge na utulie ukose kusikia ya dunia na ya serikali na ya siasa. Utulie wakati huo usikia Mungu very clear. Lakini hata fanya hivyo mpaka mtu atakapokuwa atakapojua na Mungu haongeangi watu wakiongea. Mungu haongeangi watu wakiwa kwa bii. Mungu anapeana nafasi, anasikilizwa. Bwana asifiwe sana. Mungu atupe hiyo sikio. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Danieli akatafsiri vizuri kwa sababu alikuwa na hiyo sikio lingine. Mungu anapenda Mungu tu. Bwana apewe sifa sana. Na leo tunamalizia sasa. Nataka utusomee brother Psalms 37. Psalms 37:22. Nataka waone niseme hivi. Mtu ndiye asikie sauti ya awe ama awe ni mtu akusikianga sauti ya Mungu, lazima awe na good character. Qualification ni good character, mtu upright hata kwa wokovu.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ya mtu upright, mtu ambaye character yake ni mtu mzuri. Alafu mtu ambaye akona integrity. Mtu ambaye akona integrity na heshima. Bwana asifiwe sana. Kumbuka siku moja Mungu alinionya mimi mwenyewe, alinionya kula kwa kichukua mandizi kwa mama mfosi. Niambie sasa leo hii nimekufikisha wewe sio mtu wa kuendelea wewe. Unamsaje? Elishi kama kama unakula kwa soko watu wanapita hapo mbaya kwa kawaida watu wanapita au kama na mungu afanya ndio na lakini kuna leo mtu anafisha mtu kama leo hiyo nunua maembe na mandizi kwa nyumbani ama weekend hotel mtu anakaa chini kwa mtu wewe wewe ni mtumishi wa Mungu sio mtu wa kulalua mandizi kwa soko cha mshaka nini hata tabia sio kazi sio kazi ni sio kazi hata Mungu anataka nidhamu mtu aina hiyo na roho yake ni safi na mambo yake ni mazuri anasikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ama mtaonaje kwa sababu mkute kwa maana kwa mandisi na kule mmoja nasema lete nyingine maana. Bwana asifiwe sana. Unaona hata wewe mwenyewe. Mdomo huo hawezi kuwa ni wa kukiri Mungu na mdomo huo ndio unapitia watu jokes. Masikio hayo sio yale Mungu atatumia. Unataka kusikia Mungu na unataka kusikia mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe watu straight, watu ambao Mungu anapendezwa na wao. Bwana asifiwe sana. Yaani watu ambao wana character fulani inavuta uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio wewe uwe huko lakini kazi yako ni kufungia wasichana macho. Sasa utakuwa na shida. Lazima hiyo kitu iishe yoshwe. Mungu kuna Mungu ambaye anatoa hiyo. Unakuwa mtu kama hivi sasa unaanza kuomba. Nzuri. Bwana apewe sifa sana somo. Amen. Saburi 37. 22. Maana waliobarikiwa na yeye watarithi nchi. Nao waliolaaniwa na yeye. Nasoma na kusema 22. Ya. Hebu soma Matthew 11:25. Matthew 11:25. Ole kwa mtu ukimishi kidogo. Mathayo 11, 25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Kisha hapo ate akafurahia akasema, na kushukuru Baba Mungu wa mbinguni, kwa sababu mambo haya umewaficha wenye akili na werevu na wasomi, ukawafunulia wale watu ambao wako na roho kama ya watoto. Bwana asifiwe sana. Yaani kuwa na roho kama ya mtoto vile tuliambiwa na wabrada. Kuwa na roho kama ya mtoto hiyo ni kitu kingine inafanyaga mtu asikie sauti ya Mungu sana. Mtoto uko na shida yake. Mtoto wa kiroho. Na utoto wa kiroho una faida. Mtu akiweza kubalansi hizo vipili anakuwa na Mungu mkubwa. Na hiki kushike sana hapa. Kwa sababu wakati mtu ni mchanga wa kiroho ameokoka, anakuwa na roho kama ya mtoto. Hata wakati huo Mungu akirudi ndio ataenda. Kwa sababu ameokoka na roho hata amekuja hata mmeshaiona. Wale watu wameokoka juzi wanafika makanisa mapema. Kwa sio kweli. Mapema amekuja lakini kwa kuja mapema alikuja kwa sababu anatija kukulisikia. Lakini hapo sasa hii saa ile tutaweka tunyame hivi hivi anainama. Alikubali yote ile ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Anakuwa mzuri. Baina hiyo hadi roho yake wakati huo hiyo anatija sana. Hapo anaenda kimachua. Akimachua ni vizuri kumachua. Lakini watu wengi wamemachua
inaingia kitu kingine kibuni. Hiyo kusala unakuta ikiwa unapasa tunaona hivi nasema niende nikufungua sana kama nakufungua kiasi. Akona kaujanja hivi. Wala zinaji mwako. Wala zinaji. Lakini yule ambaye unakuokoka anasema nipo leo. Nisema atafika mapema basi. Tutapiga simu sitaenda. Sasa anasema twende mahali fulani. Na mambo ya kanisa. Yaani imeshika yote. Mungu anapendezwa na roho hii. Haina ujanja. So, watu wengi wamegrona ujanja ikaingia. Wahubiri. Mungu wamegrow ujanja ikaingia. Sasa utakuta yeye ni mtu ambaye haezi enda kesha. Kesha ni ya washirika. Yeye haezi enda kesha. Utakuta yeye ni mtu ambaye watu wafike mapema waabudu yeye atakuja tu apeane neno. Ni kama yeye hawezi akaabudu. Bwana asifiwe sana. Mtu kama huyo atabaki na kaka. So hapo ninaingia pale najiingilia lakini ukweli ni kweli. Mtu kama huyo atabaki na kaka. Na gari nzuri. Atabaki na kanisa la watu wa 3000 lakini sauti ya Mungu inajisipotea. Na nao watu kujua ilipotea ni nini. Sababu wengine hawajui wasikia wanakuwa nadhani sauti ni kana. Sauti ni gari na viatu na nyumbani yenu ndio hapana. Watu wengi wamepoteza sauti ya Mungu wa aina hiyo. Lakini taitu wako nani? Bwana asifiwe sana. Ya unakuta Mungu anajifunua kwa watu huko. Wana Mungu anawapea habari mpaka ya pastor wao sana. Wako nayo kwa udani sana. Lakini yeye ndio Mungu naye ni wa aina nyingine. Mungu hakusema kwa sababu hivi. Atapitia huko. Hautamzuia. Bwana asifiwe sana. So ni ya kila mtu hii. In fact inafaa kuwa wakati mtu anainuliwa sana, ana hambo sana. Amen. Amen. Wakati mtu ametajirika sana hata tabibu akioa ama huyu mwingine, ana hambo sana. Bwana asifiwe sana. Hii ni ya undani sana. Bwana atukuzwe sana. So ni vizuri tumshike Mungu vizuri, huwa anapotea. Ya huwa anapotea. Wana yudi. Mbeka na dini mimi utaulala kikuwa virgin. Na ni hivyo. Kama baadaye unaanza kuona wengine iko mjinga na watu na mambo sijui nini nini. Hapana. Uko na sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna wengi sisi walituacha kwa wokovu wakasema, ah, hii ni wajinga. Sisi tumechanuka. Wakati huo tunakutana na vipaji. Naenda hapo. Kumbe Mungu alifanya nini kwa mfano hapa? Nikamwambia wasimame mimi nipe timu. Sasa wewe waliona mbele yetu tukaona ni kweli kama ni kama mimi. Tunaanza mtoto mmoja. Kumbe. Kumbe wakati sasa Mungu naye amefika maharusi yetu ifanye wenye tulibaki, sisi ndio tunafanya wale wanatengana. Wenye inafanywa wale wanatengana. Mungu akajibisha sana, Mungu mbona akajibisha? Saa hii hao watu wote ambao walirukia dirisha, hakuna mtu atakona. Aliwacho. Mmoja akanipigia tu zamanike sasa pasta. Niko na shida ninapitia hii siku hizi. Akapigia mashida ya wakati. Niko na sikiza sisi. Nikusaidie sababu mimi nataka kusaidia shida nusu. Shida yako ilaza pale. Unaona Mungu nikunyamaza alinyamaza akafunga macho akasema ngoja. Umenisikiza vibaya mimi roho wangu ameudika nitakungojea mahali fulani. Karibu basi nikakufungua ndoa imeisha. Sasa hivi unahitaji sana. Hata wakatumia ilikuwa ni pressure na nini. Saa hii sio pressure nini kabisa ile kutaka. Na inahitajika. Bwana atukuzwe sana. Na kusikia hii hiyo sauti ya Mungu itaiti. Sasa hapa kuwa na roho ya mtoto. Hebu tumalizie na hiyo Mark 10:13. Hebu rudia hiyo sentence ya mwisho. Kwa maana kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Yes, Bwana asifiwe sana. Hiyo tend heart. Roho ya kitoto. Na mimi hiyo Mungu ndiye anizungumza kwa njia yangu. Mimi najiangalia sana hapo. Okay, sisi mtoto wa Mungu hapo hapo najiangalia sana isiende sana itoke nje. Ikitoka nje wale watu wa kiroho huwa wanajua na mtu anatoka nje. Asini na hapa hii mambo lakini alitoka nje. Kuna wakati hange simama
na asitwambie Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, sikiliza sababu watu wanajua nini wananyamaza. So ni vizuri sana wewe mtumishi wa Mungu, wewe ambao uko hapo, uwe na kitu ambayo ni constant, hakiondoki, roho ya mtoto. Fanya madharau, unajua sana kufanya kulipisha, hata wewe ndio profesa wa madharau, lakini unashana nani. Ukomaa inakuzuia kuenda hivi. Mtu hapa anataka kuongelesha vitu mingi, wewe unajua sana kushika, lakini unawacha, isikutoe nje. Bwana asifiwe sana. Ndio uwe katika wakati wote, siku zote Mungu anakufunulia. Zabibuni na zawadi za kufunulia. Soma hii na sitaeleza kitabu cha Amosi 3:7. Kitabu cha Amosi 3:7. Usikie kuhusu mtu wa aina hiyo, ni mtu wa aina gani? Amosi 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Basi hakika, hakika hapo kuna walimu wengi wao. Jina hakika ina stress sentence. Hakika Mungu hatafanya jambo lolote kama hatafunulia watumishi wake manabii siri hiyo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mmoja. So kitu najua wakati corona ilikuja na sio kujisifu, mimi nilikuwa nilikuwa nimefurahi sana kitambo sana. Mungu alikuwa amejifunua kwa ajili kuhusu corona kitambo sana. Ukiomba mahali Mungu anaona kukomesha mitihani. Kamwambia kuna jambo ombeni. Bali tuko kwa maombi na wabanga. Lakini Mungu anasema ombeni sana, kwa sababu kuna jambo linakuja. Mungu hakuspecify, anasema kuna jambo linakuja. Ni ukiomba sana nitawaficha nyinyi na nifiche kutoka watoto wenu. Tukasema ama sababu reaction inafika. Ndio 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 kitu kutokana. Ama ile vita tuna ama ni hivi. Ama ni kitu gani? Kwa hiyo unajua mtu anasema amesikia. Tukaona hapa ni kitu gani. So na ilikuja wakati nilipinga mimi kwa maana hii. Watu wangu wako Nairobi na kumefungwa mabarabara na inasemekana Nairobi ndio imechacha. Ilikuwa na sauti hiyo. Sema hata ichache. Watu wa kuu Nairobi hata wanchi. Wangu wa lakini kama Mungu alivyoninenea ni kweli natabaki. Amen. Bwana asifiwe sana. Hata kama wakati tulifunga njia kidogo nilisema wahamisho waende nyumbani. Watoto wakaisalia kesho na kutoka hata shule ina nasoma, shule zimefungwa. Nilipata sio sababu ya uoga, nilisema ibaende bado masomi baada ya kufunga shule yao. Lakini nilikuwa najua mimi hata huko nawaambia usitaki sana kapo kama ni wewe nilikuwa nafanya hiyo sababu sheria zile, lakini mimi nilikuwa najua Mungu alisema ukiomba nitawalinda nyinyi na watoto wenu. Basi Bwana asifiwe sana. Lazima yani bwana neno hili linaongeza kina nani? Hebu mbia nilikuwa nimesema kitaeleza. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Basi kama pengine kwangu kwanza moja nyingine hujafika leo hiyo unaweza kufika. Sio kitu naelewa na kuna kama ni kusema oh Mungu nisaidie kuomba ili wawe na unisaidie kukupenda na moyo na ila hapo sitafika nisaidie nifike. Hiyo ndio nikisikia sauti yako. Utakuwa ndani mambo ikipangwa katika siri ya Mungu, mtu wa kwanza kujulishwa mbele. Mbele. Sikia mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Alafu wakati utafikishwa lengo hiyo. Sasa mwisho kabisa nikimaliza. Wakati utafikishwa lengo hiyo ya kufunguliwa mambo hayo, kama lazima useme, Mungu anakuambia useme, unausema kwa uhakika na usiongeze kitu. Usiende kama hamjua kurebesha wewe unajua. Kama ilikuwa fursa fikisha hapo. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeandika katika kitabu cha Jeremia hiyo usibebeshe. Hiyo Jeremia 22:22 hiyo ndio kitabu ya mwisho ya wakati nimefunga. Usiboeke darasa. Jeremia 22:28 Bwana. Yeremia 23:28. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake. Na yeye aliye na neno langu
na aseme neno langu kwa uaminifu. Amen. Maana safi ni kitu gani kuliko ngano? Nikisema Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Aliye na ndoto na aseme ndoto hiyo yake kamili. Aliye na neno langu na alikiade kwa uaminifu. Bwana apewe sifa sana. Sasa mtu aina hiyo ndio Mungu anatafuta. Mtu ambaye akona kaka si akona amejitenga na dunia na mambo haya na mambo yale yale mengine, mdomo wake ameuzafisha ni wa injili. Sio wa injili leo msigani. Jo. Masengenyo ili na dizingine na kesho huyo mdomo utasema wastahili. Mungu hataka kwa hiyo mdomo huo unastahili leo, kesho ni lazima usafishwe. Bwana asifiwe sana. Mikono yako usafishwe. Sema mikono ya kushika shika kienzi. Bwana asifiwe sana. Ya, ndio sisi tunfuzwa kwetu mbali, usipee moto mtu moto ya sigara. So mlevi alipita hapo ni beri moto asema bana mwana alikataa atupe na moto asema. Juzi ilikuwa mtu mzima, jamaa imekaa kwa basi, mtu anakula sigara hapo, mwingine ana moto kwa hapa cheka na ndio anaomba bila. Sasa atanipatia mkatifu. Kwa bila bana sishikali bila mimi. Bana, ya, this is kwa uka ni kitu kingine ya mtu. Ya, Bwana asifiwe sana. Ashikwa mbia hindi upatia kwa mbia. Toka hivyo mpatia. So, ni hivyo. Yani nakuta mikono. Nae, mikono hiyo, Mungu ukimwachilia aitumie. Utakuwa ukiendelea magonjwa mikono. Nika na kitabu cha Mathayo, huko mwisho, 28. Wanapata afya. Kibete, anatembea. Yule mwingine, anasikia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ameingiza ajaenda pahali. Wewe ndio unaona kama hakuna na miujiza itafanyika. Ndio ilikuwa ya Bible tu siku ya pale ni wewe. Unajua hivyo. Miujiza iko. Ni makutumiwa hakuna. Eh, mikono iko hivi. Mikono iko hivi. Inauza banki. Mikono hiyo Mungu ataitumia namna gani? Mdomo wako kusema may God bless you. Na ishike na ifanyike. Lazima huo mdomo ushughulikiwe. Bwana asifiwe sana. Sina kesho ndio unaambia mtu fulani kwa sababu mtani bali fulani. Huo mdomo. Na unaspect Mungu wa mtu hii. Bwana asifiwe sana. Amen. Ya. So unakuta watu Mungu anatafuta wako hapo. Wafanya ile mambo. Fanye mtazema wenye watajua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Wanakuwa na mawili katika televisheni. Hii for those who know they can go. They shall be strong. Number one. They shall carry exploit. Exploit ni mambo makubwa ambayo yanashangaza watu. Na yani inafanyika au kama watu wa mitume. Wakati mitume miujiza ilifanyika kama magic. Huyu anaponywa bahari, huyu ameongea, huyu ni kisiri ametembea, yule ni Zakayo amefanya hivi. Yani all over. Kwa sababu walikuwa kidi kubeba mambo hayo. Sasa siku hizi tunakuta mmoja hapo huko. Awe kile tunu mafiraha kanisa. Nakwena kwa barabara. Makanisa kumejaa za mwadogu. Yonki kumejaa. Kuku, nwadi isa mbingu. Lakini, tunakuna mambo mengine ya lazima ya odoku. Turuli. Ya odoke, yu mungu ala practice mambo, mambo wakupu. Kwa sababu mungu atawabaliki. Kwenye kwasa na mjua na mwona, na kwa wale yake, mungu msikiza sana. Mungu wakuna mungu hawezi kashidwa. Hawa watu wataenda bali. Shikeni maono hayo na hamutakuwa kanisa miongoni mwa makanisa moyale. Baki hiyo, hamutakuwa kanisa miongoni, mtakuwa ni kanisa na sorry to say, hata kama itasababisha mengine yafungwe, Mungu atakuwa atakamua. Yaani itikise misingi, hata mtu akisikia hakuja anasikia kitu inaharibika. Bwana sifi, yaani kufanya mambo kwa sio ya kawaida. Ukawaida sio wa Mungu. Ukawaida kwa anafanya kiki Mungu anakueleza na njia yake hata kama inaonekana ni okwa. Hapo ndio watu watajua. Na Mungu ako na hawa watu. Bwana asifiwe sana. So usikoseke na kuja tu sante na Mungu kwa maombi. Korogeni Mungu mpaka alete kitu ambacho kitaonekana Kenya. Jana na moyo wangu. Sikilize alipanga mfikiri inaweza kama Nairobi. Nimetoka huko pande ya kaskazini. Mwisho ya Kenya ndio nimetoka. Sawa. Revival ijingie huko kutoka hali hii. Bwana asifiwe sana. Kama kufunga kifundisho kufunga na kuomba na kumtii Mungu
mtakatifu lazima kwa nyumba ingia kanisani utafuta Mungu na kumshika awe wako. Hapo ndio utaenda unapiga Mungu wako nyansi mimi nakuta na kama yangu naomba msaidizi. Mungu anataka practice hiyo kitu umejifundisha. Kule ni wewe umekuta unaye kwa barabara kwa kitu. Sisi tusiende tukue. Mungu anaweka kitu ndani sikia na tutamwombea. Mkono tu kunyoka hivi hata inafika kwa jaita kwake ana sinizi. Anaanguka. Hapo ni kazi ya Mungu. So ni vizuri hiyo maneno tuwe naye. Sina muda wakati nitakuja Mungu anisaidie wakati mwingine tutasoma mambo ya karama za roho. Ya Mungu na karama za roho. Huyo ni mtenda miujiza, huyo ni imani, huyo ni mponyaji, huyu naye ni profesi. Kanisa iwe na joto, lakini zote huwa chini ya mchungaji. Anachunga zote. Bwana asifiwe sana. Amen. So injili ipanuke, watu wafanye mambo yote, nilichallenge watu huko. Tulikuwa tunaombea pasta wa huko. Nikamwambia, sema hiyo neno kwa mtaani. Nikamwambia hatujahubiri hata kidogo hata kwa gari. Hatujahubiri hata kuhubiri. Ni woma tunafanya. Nikawaambia huko kama hamjaona Wasomali. Kama hamjaona Wasomali wamekuwa timu ya Bates. Kama pasta hajakuwa Msomali, nikawaambia tutaka ngome ya yote. Na pasta atakuja atakuja tutaweka tutaenda. Tutawaacha nani? Sio nikawaambia wakati hamjaona pasta wakati ya timu ya Msumbaji na timu ya Base wa Kibu sasa mtaka kutia hiyo sasa kazi imeanza kwa hiyo sio hivi tunataka hapo pakwaje tunataka kusoma hivi hey sio hivyo ilikuwa kitu kone mapenzi ya Mungu gani hata hao ibidai Yesu anasema aliwafia ya John 16 wala kisikilizwa kwa sababu atakuwa mwana wa pekee ili kila mtu ibudi mbele. Kwa bila unaweza ogopa kwa kile sababu za kusoma nini machana hiyo ya kumwambia wewe pigana kwa magoti na kuamini hawa wataingia ndani ya kanisa. Amen. Kwa je wote Mungu atatumia badala na yeye atatumia. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumbarikiwe sana na wapenda sana na nimeona hata hii ni watu wengi siku na kuja na najua karibu kama hawa wameenda mbaya na wengine. Bwana asifiwe sana. Amen. So kwa gani Mungu mtaona moyale ukibadilisha na Mungu ataijenga kwa mungu wa mbili na tena moyale kwa mungu wetu. Amen.